Kijiji cha Mkange kina sheria moja tu: ukiona dhahabu njiani, kimbia kana kwamba unafukuzwa na simba. Mimi niliiokota na sasa nimebakiwa na saa 24 tu za kuishi. Nilifika hapa kufanya utafiti, lakini mzee wa kijiji alinionya, Juma, hapa ardhi ina macho. Ukiona kitu kizuri kimeanguka, usikiinamie. Nilicheka, nikadhani ni hadithi za vijiweni. Siku ya 3 nikitembea kuelekea mtoni, niliona kitu kinang'aa kwenye majani. Kilikuwa ni kipenga cha fedha, kizuri ajabu. Nikasahau onyo, nikakiokota na kukiweka mfukoni. Nilipofika nyumbani usiku, nilianza kusikia sauti ya mtu akipuliza kipenga hicho hicho ndani ya tumbo langu. Kila akipuliza, damu inatoka masikioni mwangu. Nilikimbilia kioo, lakini sikujiona mimi. Nilimwona mwanamke mrefu asiye na macho amesimama nyuma yangu, ameshika kisu cha kuchinjia na ananiambia nirudishie sauti yangu. Je, Juma atafanikiwa kurudisha kipenga hicho kabla hajachinjwa? Yule mwanamke asiye na macho alinikaba koo, lakini alipofungua kinywa chake, badala ya sauti ya binadamu, nilisikia mlio wa maelfu ya nzii wakitoka ndani yake. Nilizimia kwa hofu. Nilipoamka, nilijikuta katikati ya makaburi ya kijiji nikiwa nimefungwa kamba na kuzungukwa na wanakijiji waliovaa masks za ngozi za wanyama. Mzee wa kijiji alinisogelea. Safari hii hakuwa na huruma. Alisema, kipenga ulichookota si mali ya binadamu, ni sauti ya mwimbaji wa giza aliyeuawa miaka 100 iliyopita. Ghafla, ardhi ilianza kutetemeka. Kile kipenga kikiwa bado ndani ya tumbo langu kilianza kutoa wimbo wa huzuni. Kila neno la wimbo huo lilifanya makaburi yaanze kufunguka. Wanakijiji wote walipiga magoti na kuanza kulia machozi ya damu. Mzee wa kijiji akaniangalia na kusema, ili uokoke, lazima upasue tumbo lako na ukirudishe kipenga hicho kaburini kabla jogoo hajawika. La sivyo, utakuwa mmoja wao. Je, Juma atakuwa na ujasiri wa kujipasua tumbo lake mwenyewe au watageuka kuwa mfu? Nilishika kisu kile chenye kutu. Nikajua fika, ama nijipasue tumbo langu nikiwa mzima, au nishuhudie viumbe hawa walioamka makaburini wakinilarua vipande vipande. Lakini nilipokaribia kukata ngozi yangu, kile kipenga kilicho tumbuni kilianza kucheka. Sio mlio wa kipenga tena, bali kicheko cha mwanamke aliyekuwa akifurahia maumivu yangu. Wafu walianza kutambaa kutoka kwenye mashimo yao, wakivuta miguu yao kuelekea nilipo. Mzee wa kijiji aliniambia, haraka, mwimbaji anataka damu mpya ili arudi duniani. Niliamua. Kwa uchungu mkuu, nilikata kovu dogo, lakini badala ya damu kutoka, mwanga wa kijani ulianza kutoa miale tumboni mwangu, na hafla mikono ya yule mwanamke asiye na macho ikaanza kutokeza ndani ya tumbo langu. Hakuishia hapo, alinivuta ndani ya tumbo langu mwenyewe. Nilijikuta nimepotea kwenye giza nene, na mbele yangu niliona mlango ulioandikwa chumba cha sauti. Niliusogelea na kuufungua. Nini kipo nyuma ya mlango huo? Je, huu ndio mwisho wa Juma au ndio mwanzo wa laana? Nilipofungua ule mlango, sikuona chumba. Niliona maelfu ya ndimi za binadamu zikiwa zimetundikwa ukutani kama mapambo, na zote zilikuwa zinaniita kwa jina langu. Hapa ndipo sauti zote za watu waliopotea kijijini hapo zilipofichwa. Na katikati ya chumba hicho nilimwona mwanamke mmoja mrembo sana akisuka nywele, lakini mikono yake ilikuwa na vidole 12 kila mmoja. Aligeuka na kunitazama. Macho yake yalikuwa ni vito vya thamani vinavyong'aa. Alisema, Juma, uliiba sauti yangu, sasa nimechukua yako. Hapa huwezi kuongea, unaweza tu kuimba maumivu yako. Ghafla, zile ndimi ukutani zilianza kuruka na kuniganda mwilini mwangu. Zilikuwa zinajaribu kuniunganisha na ukuta huo ili niwe sehemu ya mapambo ya chumba hicho milele. Lakini nilipokuwa nakata tamaa, nilisikia sauti ya kipenga ikilia nje ya ule mlango. Si mzee wa kijiji, bali ni mwanamke mwingine anayefanana kabisa nami, akiwa ameshika kisu cha dhabihu. Ni nani mwanamke huyu anayefanana na Juma? Na kwa nini anataka kujichinja? Yule mwanamke aliyekuwa na sura yangu alinikataza nisogee, kisha akasema kwa sauti yangu mwenyewe, usiokote kilichoanguka,
kwa sababu kilichoanguka ni mimi. Ghafla nilielewa, kile kipenga hakikuwa cha yule mwimbaji, kilikuwa ni sehemu ya roho yangu iliyoibiwa kabla hata sijazaliwa. Kijiji hiki hakikuwa kigeni kwangu. Hapa ndipo nilipozikwa maisha yangu ya kwanza. Yule mwanamke mwenye vidole 12 alikasirika, alianza kutoa sauti ya kukwaruza na zile ndimi ukutani zikaanza kugeuka kuwa nyoka wa moto. Yule pacha wangu wa kike alinivuta na kunibusu paji la uso. Nilipofumbua macho, nilijikuta nimerudi kwenye lile kaburi kule mtoni, lakini safari hii mimi ndiye niliyekuwa nimeushika ule mkono wa damu uliokuwa unanivuta chini. Nilishuhudia mwili wangu wa sasa ukimezwa na ardhi na roho yangu ikahamia kwenye yule mwanamke. Sasa niko huru, lakini nina njaa, na mtu anayefuata kuokota kipenga hiki ni wewe unayenitazama. Huu ndio mwisho? Hapana, kuna siri moja ya mwisho itakayokufanya usilale usiku wa leo. Usiangalie pembeni. Kama unanisikia sasa hivi, ujue mimi sio yule Juma uliyemzoea. Juma alishakufa na mimi niliyevaa mwili wake niko mlangoni pako. Siri kubwa ya kijiji cha Mkange haikuwa uchawi wa kale, bali ni mtego wa kunasa roho za watu wenye tamaa. Na mimi, mwimbaji wa giza, nimekuwa nikitumia simu yako kukuleta hapa. Wanakijiji wote mliowaona makaburini walikuwa ni watu kama wewe, waliotazama simulizi hii hadi mwisho. Kila sekunde uliotumia kusikiliza ulikuwa unanipa ufunguo wa kuingia kwenye chumba chako. Ghafla utahisi baridi nyuma ya shingo yako. Usigeuke, kwa sababu ukigeuka utamuona Juma wa kweli akiwa ameshika kile kipenga, akijaribu kukuonya kuwa wewe ndiye dhabihu inayofuata. Habari mbaya ni kwamba simulizi hii haina mwisho, inajirudia kila mara mtu mpya anapoitazama. Na sasa ni zamu yako kupuliza kipenga. Karibu Mkange, karibu kaburini kwako. Kama umeisikia sauti ya kipenga ukimaliza video hii, kimbia, share simulizi hii kwa watu 3 ili kuivunja laana, au itakufuata usiku wa leo. Je, unathubutu kuandika nimepona?